ziko NGO zinatumiwa kila siku kwamba zenyewe zinashiriki katika kufanya eneo hili lisiwe la amani na utulivu. Hiyo kwanza msahau kwamba nchi na serikali hii haikuhitaji wewe kama NGO kujiingiza na mambo ambayo yako nje na utaratibu wako. Kwa msimamo wa serikali hii, kama ilikuwa ni utamaduni uishe, usije ukashiriki vitu ambavyo viko nje ya utaratibu wako, tutakufutilia mbali. Na hii idadi kubwa ya hizi NGO, lazima tuna swali la kujiuliza, kuna nini? Moja kati ya shida unayoipata hapa ni kwamba hata bajeti za NGO hizo ambazo zinaingizwa hazina matokeo hayo ya fedha hiyo. Nilipokuwa nazungumzia value for money, hatuna value for money kwa maana fedha zinazoingia na matokeo yaliyoko Ngorongoro. Sisi tunajua mnayoyafanya. Serikali hii iko makini, hakuna ubabaishaji. Na hatuendi kwa mazoea, lazima mbadilike na nyie NGO. Tutafuta NGO zote ambazo hazifanyi kazi yake vizuri. Hatuwezi kuwa mko hapa alafu mnafanya shughuli ambazo hazieleweki kwa jamii. Kama kweli tuko serious kwa jamii kwenda kuleta maendeleo, maendeleo, na baraza la madiwani likapata unafuu wa ugumu wa huduma za jamii kwa jamii, na wananchi wakafeel kwamba tuna taasisi inatusaidia, inaisaidia serikali, lakini si serikali pia tuone kwamba uwepo wa NGO hii ni msaada, kama turidhiki ndio siondoe kabisa. Nawapa miezi sita kufanya marekebisho kwanza Januari mpaka Juni, nataka nione kazi zenu na nitakuja mwenyewe kuja kwa uhakiki. Lakini namleta CAG kwa ukaguzi wa fedha mlizonazo kwenye mabanki na matumizi toka mlikoanza na miradi inayoendelea mtaani kama inatija au la. Kama ambavyo tumejenga nidhamu serikalini ya matumizi ya fedha, tutajenga nidhamu ya wale wote wanaosema wanasaidia serikali, tukawasajili, wanapata fedha kutoka nje popote kwa ajili ya tija ya Watanzania, hamfanyi, tutawaondoa tu. Imetolewa na ofisi ya Waziri Mkuu.